Hata sisi kama NYS tutachukua shamba kutoka kwa ABC na sisi tulime na tutaleta investors kutoka nje kushirikiana na NYS kutukusaidia hii nchi. Hakuna kwa kipindi cha miaka miwili. Miaka miwili peke yake. Mimi nitahakikisha kupitia kwa NYS na investors kutoka nje. Hakuna mahindi tutaitisha kutoka Uganda, kutoka Tanzania, kutoka Malawi tena. Na besides kuvuna mbegu, Ministry of Agriculture wamesema kuna seed dryers. Mahindi ikishavunwa ipelekwe kwenye dryer. Inamaanisha serikali imeangalia the whole value chain. Tangu vile mkulima atalima mahindi yake, aweke mbolea, avune, apeleke kwa dryer na akaweze kuuza. You look at a lot of them.